kike? Abi mimi wangu. Na kuna kitu leo nimejifunza bwana. Na kitu umejifunza? Mm, kuhusu tohara. Okay, kumbe mtu anapofanyiwa tohara ndio anapunguza uwezekano wake wa kupata virusi vya ukimwi. Virusi vya ukimwi. Mm, virusi vya ukimwi. Kivipi mimi wangu? Na si virusi tu vya ukimwi. Pia anapunguza uwezekano wa kuweza kupata baadhi ya magonjwa yanayozoayo kwa njia ya ngono. Huko nakunywa chai mimi wangu. Yes. Ni kweli mimi wangu. Lakini pia nilijifunza kuwa mwanaume anapofanyiwa tohara anapunguza uwezekano kwa mwenzi wake kupata saratani ya mlango wa kizazi. Saratani ya mlango wa kizazi. Punguza uwezekano wa kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kufanyiwa tohara.